Kabla hatujaeleza mbinu husika, tutajifunza umuhimu wa kutayarisha shamba na umuhimu wa wakulima kuweka mpango wakiwa pamoja. Tunalotupia macho hapa ni mashamba yanayomwagiliwa maji na mashamba ya mpunga yanayotegemea mvua. Kutayarisha shamba kabla ya msimu wa kupanda mchele ni muhimu sana. Kutayarisha shamba kunajumulisha mambo yafuatayo: kufyeka mimea na magugu kutoka shambani, kumwagilia maji, kupalilia na kusawazisha. Hatua hizi zitaangaziwa katika filamu hii. Ni vizuri kufahamu kuwa wakati mwingine wakulima watatumia kilimo hifadhi iwapo hawana rasilimali za kutosha. Kwa kutumia mbinu hii, shamba hufyekwa na kutiwa maji ili iloe kwa muda wa mwezi mmoja hadi miwili kabla ya kuatika, hata bila ya kupalilia au kusawazisha. Katika shamba lililotayarishwa vizuri, mmea wa mpunga huota na kukua bila tatizo. Umuhimu wa kutayarisha shamba una manufaa kama vile: huboresha muundo wa udongo na kusaidia mizizi kupenya ndani zaidi, kuchangia pakubwa kumwagilia shamba maji, husambaza mabaki ya magugu na mimea mingine kwa usawa katika shamba lote ili kusaidia kuboresha rutuba ya udongo, kusaidia kuchanganyika kwa udongo, madini na mbolea. Pia hurahisisha kazi ya kupambana na kukabiliana na magugu. Kumbuka, unapotayarisha shamba linalomwagiliwa maji ama shamba lililo katika nyanda za chini na kutegemea mvua, la muhimu ni kusawaza. Kama shamba haijasawazishwa vizuri, utapata shida kumwagilia maji. Kwa hivyo, ni jambo la muhimu sana kusawazisha shamba vizuri, ndio maji yaenee kote unapomwagilia shamba maji. Shamba lililosawazishwa vizuri hurahisisha kumwagilia maji na mipito ya maji. Shamba ambalo halijasawazwa vyema humea magugu katika sehemu za juu ama katika miinuko. Kuna manufaa tatu muhimu ya kusawaza shamba kama vile: huwezi kuanza shughuli ya upanzi mapema katika shamba ambalo halijasawaza vizuri. Itabidi mkulima asubiri hadi mbegu ziwe zimekomaa zaidi kabla ya kuatika. Hata hivyo, mbegu zilizokomaa zaidi hazikui vizuri na husababisha mazao duni. Pili, hutafaidika kamwe ukiweka mbolea ya viwandani katika shamba lisilosawazishwa vizuri. Mbolea hii itasafishwa hadi maeneo ya chini ya shamba nawe kupata mazao yasiyofanana. Jambo la tatu, mmea hautakomaa kwa usawa. Mimea iliyo katika sehemu za juu itakomaa kabla ya mimea iliyo katika sehemu za chini. Kwa vile sasa tumefahamu umuhimu wa kusawazisha shamba, tutazame umuhimu wa kuratibu mipango za shamba. Ni jambo la muhimu kwa wakulima wanaotoka sehemu moja kuanza msimu wa upanzi wakati mmoja. Ikiwa mimea yote itakuwa kwa pamoja kote katika mashamba, itarahisisha shughuli nyingi, kama vile kuzuia uharibifu wa ndege na kutumia maji. Utahitaji mpangilio mzuri iwapo kwa wakati moja unataka kupanda mashamba yote yanayomwagiliwa maji ama yaliyo katika nyanda za chini. Na mpango huu utafanikiwa tu iwapo mitambo inayovutwa na mifugo ama mashini zitatumiwa kutayarisha shamba, na vile vile iwapo mashini zitatumiwa katika shughuli za baada ya kuvuna. Kama una mifugo ama tingatinga yenye magurudumu mawili, kazi itakuwa rahisi. Ni muhimu pia kuzingatia wakati mwafaka wa kupanda. Sasa tutazame hatua unazohitajika kufuata unapotayarisha shamba: kufyeka na kupalilia shamba. Hapa unapaswa kuondoa mimea yote isiyohitajika. Kusanya mimea refu mahali pamoja. Katakata mimea fupi, changanya bakshishi ya mimea mingine na uitawanye kote shambani. Kwa mashamba yanayomwagiliwa maji, shamba huloweshwa maji kwa muda wa siku mbili hadi tatu ili kulegeza udongo. Hii itarahisisha kupalilia, kuua na hata kufukuza wadudu wanaojificha ndani ya mimea bakshishi. Waweza kutumia mkono kupalilia, mashine ama kifaa kinachovutwa na mnyama. Geuza udongo ili uwe mwepesi.
Changanya majani ya mpunga na mimea mingine ili kuharakisha kuoza. Vunja udongo ulioshikamana. Ongeza uhusiano wa maji na udongo. Kwanza kabisa, ni jambo la busara kupalilia wiki chache kabla ya kupanda ama kuatika. Hii itapatia muda bakshishi ya mimea na magugu kuoza. Ukiloesha shamba na maji sentimita 10 kwa muda wa majuma mawili hadi matatu hivi, utapata manufaa yafuatayo. Wadudu wanaojificha ndani ya magugu na bakshishi ya mimea watauawa. Bakshishi ya mimea itaoza. Utakuwa umeruhusu magugu aidha ya mee ama yaoze. Baadaye, weka mbolea ya nyumbani kama vile takataka, kinyesi cha mifugo na hata mbolea ya viwandani iwapo udongo hauna nitrojeni, fosforasi na potasiamu. Kuongeza mbolea ndio kazi ngumu, lakini matokeo yake ni ya kuridhisha mno. Ili kupata za ubora, jambo la muhimu baada ya kupalilia ni kuweka mbolea tofauti tofauti, kama vile kinyesi cha mfugo. Ukiweka mbolea kutosha, hutahitaji kiwango kikubwa cha mbolea viwandani. Kwa hivyo, ni jambo la muhimu kuinua kiwango cha rutuba ya udongo wako kwa kutumia mbolea. Waweza kutayarisha shamba lako mara ya pili kwa kugeuza udongo, changanya maji ili kutengeneza tope. Tawanya mimea iliyooza na sasa ni mbolea shambani kote. Kuua magugu yote na kutawanya virutubishi kote shambani kwa usawa. Kama kielelezo tu, kina cha kupalilia kiwe sentimita 10 hadi 15. Kupalilia hafifu, yani juu kwa juu, hakutakuwa na manufaa kwa mimea. Kupalilia kwa kina kirefu zaidi, huenda ukazika mbolea uliotumia hadi ikose kurutubisha mizizi. Ili kudhibiti matumizi ya maji vizuri, wakulima wengi wanazingatia sana kusawazisha mashamba yao. Hii inaweza kufanywa kwa njia zifuatazo. Kwanza kabisa, sawazisha kwa ujumla ili kupunguza ukubwa wa vijilima na maeneo ya juu, na kusambaza udongo huu kwa maeneo yaliyo chini. Baada ya kupalilia na kulowesha shamba maji, rudia kusawazisha shamba kwa utaratibu na uangalifu mkubwa sasa. Dans l'itinéraire technique de la riziculture, tous les points sont importants. Mais si katika ukulima wa mpunga, hatua zote ni za muhimu. Lakini tukitilia mkazo fulani, naweza nikasema kwamba wakati unaatika, ni vyema kuzingatia umri wa mbegu. Ni jambo la muhimu sana tukome kuatika mbegu zilizokomaa kupita kiasi. Pili, hakikisha umesawaza shamba lako barabara. Kama sivyo, utapata hasara kubwa kama ni shamba linalomwagiliwa maji. Hata ukiweka mbolea viwandani, haitashika vizuri. Kutakuwa na maeneo kuna kiwango kikubwa mno cha mbolea kiasi itadhuru mimea. Na sehemu zingine, hazitakuwa na mbolea hata kidogo. Pia, magugu yatamea katika maeneo ambayo hayajafunikwa na maji. Kwa hivyo, kusawaza shamba ni jambo la muhimu sana. Kwa hivyo, tumejifunza kitu gani? Kutayarisha shamba huboresha muundo wa udongo na husaidia kupenyeza kwa mizizi. Kupalilia, kulowesha shamba maji na kupalilia tena kutasaidia kudhibiti magugu. Unaweza ukatawanya magugu, bakshishi ya mimea na sampuli tofauti ya mbolea kwa usawa katika shamba ili zichanganyike na udongo. Lakini kumbuka, jambo la muhimu zaidi ni kusawazisha shamba lako. Hii itachangia pakubwa kuatika, kudhibiti magugu, maji, utumizi wa mbolea na hata kukua kwa mimea. Kwa ufupi, jambo hili linachangia pakubwa ubora wa zao lako lote. Kujua wakati na ratiba. Kutayarisha shamba na njia inayofaa na mpangilio mzuri ni mambo yatakayokusaidia kupata mazao bora.